Mambo vipi mtazamaji wa Sam TV? Siri imeweza kufichuka kilicho mfanya Raila Odinga, ambaye ni kinara wa Azimio Moja One Kenya, ambaye anaongoza vuguvugu la Azimio Moja ambalo linajumulisha Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na wengine kama vile David Murathe, Jeremia Kioni na wengine, mpenzi mtazamaji, ambao waliweza kujiunga na kuweza kuunda muungano wa Azimio la Umoja One Kenya. Mtazamaji, kama unakumbuka vizuri kabisa, muungano wa Azimio Moja ulikuwa umepangiwa kuja kufanya mkutano mkubwa zaidi katika uwanja wa Jakaranda, baada ya mkutano ule wa kimataifa wa Azimio Moja One Kenya katika uwanja wa Kamkunji kuweza kukamilika siku ya Jumatano. Kwa hivyo siku ya Jumatatu, ambayo inakusudiwa kuja kuwa siku ya Jamhuri Day hapa nchini, muungano wa Azimio Moja hapo awali ulikuwa umetangaza kwamba watakuja kuandaa nao mkutano wao wa kusherekea siku ya Jamhuri Day katika uwanja wa Jakaranda, lakini kwa bahati mbaya kiongozi wa Azimio Moja One Kenya ameweza kutupilia mbali mkutano huo. Kwa hivyo, mpenzi mtazamaji, siri imeweza kufichuka. Kile ambacho kiliweza kumfanya Raila Odinga kuweza kuahirisha mkutano wa kwake ni kwa kutokana, mpenzi mtazamaji, vinara wakuu wa Azimio Moja wanatarajiwa kuja kuondoka hapa nchini kuelekea katika nchi za kimataifa kuweza kutangamana na viongozi wengine, mpenzi mtazamaji. Hivyo vinara wa Azimio Moja wanatoka hapa nchini kabla ya siku ya Jumatatu, ambayo inakuja kuandaliwa siku ya Mashujaa Jamhuri Day, kuniradhi mpenzi mtazamaji. Na kitu kingine, mpenzi mtazamaji, ambacho kiliweza kufanya Raila Odinga kuweza kuahirisha mkutano wake wa siku ya Jumatatu ni wale investors wa hapa nchini ambao inasemekana waliweza kumshauri Raila Odinga kuweza kutupilia mbali mkutano wake wa siku ya Jumatatu katika uwanja wa Jakaranda. Waliweza kumwambia kwamba iwapo Raila Odinga atakuja kuandaa mkutano kama huo, kutaweza kushuhudiwa sintofahamu ama kutaweza kushuhudiwa mshike mshike. Kwa hivyo akaweza kumwomba aweze kuahirisha mkutano wake na kuweza kuwapea serikali muda wao kuweza kuandaa siku ya Jamhuri Day, mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo Raila Odinga aliweza kushauriana na wale business people ambao ni wa kutoka nje za nchi ambao wako hapa nchini kuweza kufanya biashara, wakaweza kumwomba kuweza kuahirisha mkutano wake ili kuweza kuleta amani hapa nchini. Je, mpenzi mtazamaji, wewe unaona ni njia ipi ama ni sababu ipi ambayo iliweza kumfanya Raila Odinga kuweza kuahirisha mkutano wake ambao ulikuwa unakusudiwa kuja kuandaliwa siku ya Jumatatu? Sema nasi, usicheze mbali, na rejea na matukio mengi.